Rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameitishia dunia huku akisema taifa la Marekani lina nyuklia za kutosha kuilipua ulimwengu mara 150. Rais huyu wa Marekani ametoa tishio hilo katika majaribio ya nyuklia huku akitoa wito wa kutokomeza silaha za nyuklia ulimwenguni. Rais wa Marekani ametetea msukumo wake wa kuanza tena majaribio ya silaha za nyuklia, akijigamba kwamba silaha za Marekani zina uwezo wa kutosha kulipua dunia mara 150 na zinapaswa kudumishwa kupitia majaribio ya kazi. Kupitia mahojiano na shirika la habari la CBS yaliyopeperushwa mnamo Jumapili, Donald Trump, rais wa Marekani, aliulizwa kwa nini Marekani inahitaji kufanya majaribio ya silaha zake za nyuklia tena baada ya zaidi ya miongo mitatu kwa mamlaka ya Congress. Alijibu akisema, kwa sababu lazima uone jinsi zinavyofanya kazi. Trump alijibu, ninasema kwamba tutajaribu silaha za nyuklia kama nchi zingine zinavyofanya. Sisi ndio nchi pekee ambayo haifanyi majaribio na sitaki kuwa nchi pekee ambayo haifanyi majaribio, alisema rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump. Waziri wa nishati wa Marekani alifichua maelezo kuhusu majaribio ya silaha za nyuklia, ambapo Marekani ilifanya jaribio kamili la nyuklia mnamo mwaka 1992 na kuanza tena majaribio kunaweza kuchukua miaka na kugharimu mamia ya mamilioni ya dola, kulingana na shirika la habari la Washington Post. Waziri huyo wa nishati Chris Wright alifafanua akisema kwamba majaribio yaliyoamriwa na Trump hajahusisha ulipuaji halisi wa nyuklia. Alisema, hizi ndizo tunazoziita vipimo visivyo muhimu, Wright aliliambia shirika la habari la Fox News, akielezea kama sehemu ya mpango mpana wa kisasa. Hakuna wasiwasi kuhusu kufanya majaribio ya silaha za nyuklia, aliongeza alipoulizwa kuhusu uwezekano wa majaribio ya anga au chini ya ardhi. Licha ya madai ya Trump kwamba Urusi na Uchina zinafanya majaribio kwa siri, majaribio ya mwisho ya nyuklia yaliyothibitishwa na nchi zote mbili ilitokea miongo kadhaa iliyopita, Urusi mwaka 1990 na Uchina mwaka 1996. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema majaribio ya hivi majuzi ya Urusi ya kombora la nyuklia la Burevestnik na drone ya chini ya maji ya Poseidon hayakuhusisha majaribio ya nyuklia. Rais Vladimir Putin amesema kuwa Urusi itatenda ipasavyo iwapo mataifa mengine yenye nguvu za nyuklia yataanza tena majaribio ya nyuklia. Wizara ya mambo ya nje ya China pia ilitaka Marekani kuheshimu wajibu wake chini ya mkataba kamili wa marufuku ya majaribio ya nyuklia na kudumisha usitishaji wa kimataifa wa majaribio ya silaha za nyuklia. Makamu wa rais wa Marekani JD Vance na wabunge kadhaa wa chama cha Republican wameunga mkono mpango wa Trump, wakisema kwamba majaribio yasiyokuwa ya vilipuzi ni muhimu ili kuhakikisha kutegemewa kwa silaha za nyuklia za Marekani. Tuna silaha nyingi za nyuklia kuliko nchi nyingine yoyote na nadhani tunapaswa kufanya kitu kuhusu uondoaji wa nyuklia, Trump alisema. Tuna silaha za nyuklia za kutosha kulipua dunia mara 150. Urusi na silaha nyingi za nyuklia na China itakuwa na nyingi pia, alimalizia rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump. Mataifa yaliyokuwa na nguvu za nyuklia kwa sasa yamekuwa yakitishia ulimwengu, na jambo hili lilianza huko nchini Urusi baada ya kufanyika kwa jaribio ambalo kwa mujibu wa Urusi ni kwamba halikuwa na silaha za nyuklia isipokuwa ni makombora ambayo yana uwezo wa kubeba silaha hizo za kinyuklia. Lakini Marekani sasa ipo katika mpango huo wa kuionyesha dunia kwamba ipo tayari kwa ajili ya kufanya majaribio ya silaha hizo za kinyuklia. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni kile alichokisema rais wa Marekani Bwana Donald Trump kwamba ana uwezo wa kuilipua dunia kwa kutumia makombora ya nyuklia mara 150. Na hii kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo ni katika kujibu kile ambacho kilielezwa na rais wa Urusi Vladimir Putin juu ya makombora yake ya Burevestnik ambayo yalifanywa majaribio katika siku za hivi karibuni. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.